Alright, sawa sawa. Muda umekuwa nasi hapa na tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ya wakati mzuri, tumejifunza mengi na tunaendelea kujifunza mazuri kabisa. Kwanza hii usijaribu kukosa. Karibu sana katika Biblia wazi wazi. Mimi naitwa Mama Taifa Eva Mwalili na bila shaka mchungaji wetu yuko hapa. Karibu sana mchungaji. Asante sana. Ala, imekuwa ni muda. Tashukuru Mungu. Lakini tashukuru Mungu. Amen. Na nimekuwa nikipitia comments, watu wanabarikiwa kabisa. Amen. Na Mungu amekuwa mwaminifu sana. Amina. Mchungaji Boniface Makanda kutoka Glory Church Ungata Rongai yuko pamoja nasi. Na leo anasema ya kwamba mambo ni mazito sana. Amen. By the way, subscribe kwa YouTube channel zetu. Yako mchungaji unaweza kawaelezea. Inaitwa Boniface Makanda. Asante sana. Subscribe na pia uweke kale kakengele on so that whenever we post anything, wakati wote tu itakuwa inakuambia, alafu itakuwa inakuwa among wale watu wa kwanza kupata top layer. Kabisa top layer. Yes, kabisa. Yangu ni Mama Taifa Eva Mwalili. Pia nawe weka notification on wakati ambapo tunapost pale ama tunaweka pale. Unaipata vizuri, kwa hivyo zidi kusubscribe. So, now, unaniambia kwamba leo kuna kitu ambacho kinaitwa a night, another night with frost. Usiku mwingine na vyura. Vyura ni wingi wa chura. Chura ni moja. Yes. Vyura ni wengi. Kwa hivyo kuna usiku na vyura. Usiku mwingine na vyura. I'm telling you, hiyo ndio topic. Wacha mchungaji sasa tuelekeze. Asante sana. Yes. Ningependa uweze kusoma Biblia kitabu cha Kutoka. Kutoka. Kitabu cha Kuleft. Cha Kuleft. Yes. Kuna watu ambao matatizo itawa left. Lazima Biblia leo katika jina la Yesu. Hallelujah. Asante. Kutoka. Kitabu cha Kuleft chapter 8. Chapter 8. Hebu soma mstari wa 3. Na mwenye anataka mambo haya anaweza kusoma mpaka kule sura mstari mdogo wa 13, lakini sisi nataka tuanzie hapa mstari mdogo wa 3. Okay. Na Biblia inasema namna gani? Inasema na huo mto utafurika vyura. Na watakwea juu na kuingia ndani ya nyumba yako, na ndani ya chumba chako cha kulala, na juu ya kitanda chako, na ndani ya nyumba ya watumishi wako, na juu ya watu wako, na ndani ya meko yako, na ndani ya vyombo vyako vya kukandia unga. Unajua wakati tunapoongea kuhusu usiku mwingine na vyura, hili ni swala ambapo tunapolitaja watu wanaanza kuangalia, wanakompea ule mnyama, ule chura wa kawaida. Na niliwaambia hapa, tuliwaambia hapa wakati mwingine ni kwamba kile kitu ambacho tunakiona katika ulimwengu wa kawaida kimekuwa na ni symbolic, ni kivuli cha kitu ambacho kinafanyika katika ulimwengu wa rohoni. Yes. Kwa hivyo unapata kwamba tunapoongea kuhusu vyura ama chura, hii ni kama kivuli cha kitu fulani, ni kivuli cha kitu kama mshale ambao unatuma, unaweza tumiwa na Mungu, unaweza tumiwa pia na shetani. Okay. Unajua shetani huiga, shetani hana originality, hana kitu chochote ambacho ni asili chake. Yeye huwa anaiga. Alafu akishaiga anatumia hizo vitu kufanya nini? Kuwataka watu wa Mungu. Yes. Unakumbuka kwa mfano wakati ule jangwani, Mungu akaona shetani anapenda tabia kuiga. Na unajua wakati nyoka, kuna siku nitakuja kumwambia kuhusu urejeo wa nyoka. Maana urejeo wa nyoka. Okay. Ni kwa sababu unapata kwamba nyoka asili yake na alipoumbwa, aliumbwa na kitu fulani ambacho Mungu aliweka ndani mwake ambacho watu inakaa ni sumu, lakini iko na uwezo fulani wa nguvu za uponyaji. Na ndiposa unaona hata katika mahospitali wanakuanga na symbol ya nyoka. Unajiuliza kwa nini hospitali zinakuwa na symbol ya nyoka? Nimeona lakini sijawahi jiuliza, ila nashangaa tu. Unashangaa kwa nini kila hospitali kuna na symbol za nyoka? Tutakuja kujifunza juu ya hiyo. Ni kwa sababu kuna mambo fiche. Nyoka, unajua nyoka hako mbaya. Ndiyo. Na nyoka si mbaya. Kile kinafanyika ni kwamba adui ama shetani alitumia nyoka, aliingia ndani ya nyoka kumtumia kushawishi mwanadamu kufanya mabaya. Jinsi ambavyo kuna wanadamu wengi ambao shetani amewatumia kufanya mambo mabaya, haimaanishi ni wabaya, maana Mungu hachukii wanadamu. Mungu kile anachukia ni uovu ulio ndani ya mwanadamu. Ndiyo. Mungu hachukii wenye dhambi. Mungu anachukia dhambi iliyo ndani ya hawa watu. Kwa hivyo sasa unapata kwamba wakati huo huo Mungu akaamua kutumia kile kitu ambacho adui alikuwa ameleta kuponya tatizo la mwanadamu. Katika jangwa unapata kwamba nyoka wakawa wanafanya nini? Wanauma
wanadamu. Mm. Na Mungu akawasema kwa vile nyoka anauma, akaambia Musa, tengeneza nyoka nyingine ya shaba. Ndio. Ili wakati mwanadamu anauma na nyoka, basi atazame hii nyoka nyingine. Kwa hivyo unapata tena Mungu anatumia nyoka kuponya nini? Mwanadamu anakuwa na tatizo la nyoka nyingine. Kwa hivyo unapata tunapoongea kuhusu mambo kama haya, unapata kwamba Mungu ama shetani anapenda kutumia kuiga kila ambacho Mungu anatumia kutimiza mambo yake, pia yeye kutimiza mambo ya agenda yake. Kwa hivyo maana shetani anajui kuumba. Sasa anatumia tu vile Mungu, vile vitu Mungu ameviumba akivitumia kutimiza mambo mengine. Wakati Mungu anahakisha moto, shetani pia anahakisha moto mwingine ambao ni tofauti na moto wa Mungu kutimiza agenda zake. Hivyo basi yafaa ujue kwamba tunapoongea kuhusu vyura, vyura ni aina ya mshale ambayo inatumika. Unapata hapa katika Biblia mahali ambapo umesoma ni kwamba kuna wakati ambapo kulikuwa na wana wa Israeli katika utumwa Misri, na Mungu akamtuma Musa ili aje akomboe wana wa Israeli. Walikuwa wamefungwa miaka 400 katika mateso. Lakini unapata kwamba alikuwa akiambia Musa, waambie Farao na watu wake waachilie watu wangu waende wamwabudu. Ndio. Na wakikataa nitafanya hivi. Nakumbuka Mungu alikuwa amesema kitu gani? Alikuwa anasema kwamba nitaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu ili aone makuu yangu. Sasa unapata Mungu anatumia vyura. Na Biblia inasema kwamba wakati huo vyura vikakuja vikaingia katika nyumba. Samahani. Vyumba vikaingia katika vyumba, yani bedrooms, katika Kiswahili tunasema tunaita chumba cha kulala. Vikaingia katika nyumba makazi ya wafanyikazi, ikaingia katika meko, meko ya kupika chakula, ikaingia pia katika vyombo vya kuganda unga. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu vyura, tunaongea kuhusu mshale. Sasa so, unapata kwamba Mungu alitumia vyura kama mshale moja, mshale wa kuweka adui chini ili akili wa Mungu atoke waende. Na leo hii pia adui anachukua, anatumia hizi vyura, hii mishale, maana hapa nitakuonyesha aina ya vyura ambavyo vipo. Umetumia mfano huu ili watu waweze kuelewa. Utapata pia shetani anatumia vyura. Unajua vyura inakuwa ni kama jina la general. Ambayo anatumia iko general. Chini ya vyura kuna mishale tofauti tofauti ambayo adui anatumia kuhakikisha kwamba ana suppress, anapiga, anaumiza watu wa Mungu kusudi wasitimize makusudi ya Mungu ambao walizaliwa. Kumbuka, chochote ambacho adui anataka, chochote ambacho chura inataka, chura anataka kusudi la Mungu katika maisha yako. Okay. Ndio. Hivyo basi ndiposa tukaamua tutumie mfano nini wa chura. Nataka uelewe kitu kimoja. Wakati wote, anytime mankind turns against God or against nature or against the creation, vitu vinaanza kufanya kinyume na yeye. Unaona, kwa mfano tukikata miti, tunaondoa, unapata kwamba nature yenyewe, hali ya anga inaanza kutufanya nini? Kutuadhibu. Ndio. Ni kwa sababu tumegeuka kinyume. Wakati huo huo Biblia inasema kwamba waganga pia wakafanya nini? Wakatengeneza vyura. Lakini kuna tofauti hapa. Unaona vyura, Musa aliamuru vyura wakatokezea. Ndio. Farao akaita waganga wake pia wakatoa vyura. Lakini sasa ilipofika wakati wa reverse, wa kuvireverse vyura, waganga wakashindwa zao. Lakini Musa akafaulu kureverse zao. Sasa unapata usiku huo, you can imagine, usiku huo wote watu walikuwa tuna vyura. Ni vyura tu. Ni kwa nini Biblia inaongea kuhusu usiku? Ndipo sasa Biblia inasema kwamba kilio kinaweza kikawa usiku, lakini furaha inakuja asubuhi. Kwa hivyo usiku haimaanishi wakati ambapo giza lipo, hapana. Wakati unaposikia Biblia inaongea kuhusu usiku, inamaanisha wakati wako ambapo uko helpless, huna msaada, huna tumaini kabisa, yani ni giza. Huna tumaini, huoni mbele, huoni nyuma, mambo imekuwa magumu. Huo ni wakati wako wa giza. Kwa hivyo unaweza pata kuna wengine wakati giza lake liko upande wa kifedha, finance. Yaani akiangalia katika maisha finance ako kwa giza. Haoni mwanya wa kupita, haoni mbele, haoni nyuma. Kuna wengine giza lao liko katika mambo ya ndoa. Ndoa yake iko katika giza. Ni kama dhoruba tu, ni kama tu dhoruba. Kwa hivyo unapata kuna giza tofauti tofauti. Kwa hivyo kuna wengine giza lao, unapata wewe giza lako liko upande huu, mwingine giza lake liko upande huu. Kwa hivyo unapata kwamba wana wa Mungu walipokuwa katika usiku huu, yani wakiwa katika hali ya ni kama utungu wa kuzaa, maana wanataka watoke na huku bado wamezuiliwa. Nakumbuka hapa kuna danger, maana Musa, kama Musa hatafanya chochote, wa Misri walikuwa nasema hao watu wako lazy, wavivu, ndio sababu wanataka kwenda kuabudu Mungu. Kwa hivyo Musa angeachia pale, hao angeteseka. Kwa hivyo sasa watu wako katikati,
tutafuta Musa ama tutafuta Misri. Kama Musa anabadilisha maji na kuwa damu, hawa pia wanajaribu kubadilisha. Musa anaitisha vyura, hawa pia wanaitisha vyura. Sasa inakuwa nani ako powerful? Sasa hapa ni Mungu anatakana ajidhihirisha kwamba mimi na nguvu kuliko. Sasa hapa inamaanisha hivi, mshale wa Mungu nao unakuwa hatari kuliko mshale wa adui. Kwa hivyo Mungu anaruhusu vyura. Shetani pia anaruhusu vyura. Kwa hivyo lazima tujue ni vyura vya aina gani ambavyo viko katika maisha ya mtu. Farao alikuwa anataka vyura visikae mahali pale. Lakini naye Mungu naye ni nani? Vyura vilikaa mpaka asubuhi. Mpaka Farao akainua mikono akasema, "Hey, tueni vyura hawa. Nitaruhusu mwende mwabudu Mungu." Biblia inasema kwamba Musa akaamuru vyura watoke na vyura wakafa. Baada ya vyura kufa, Biblia inasema kwamba kulikuwa na mirundiko ya vyura na kukawa na harufu mbaya sana katika nchi hiyo yote. Kwa hivyo unapata kwamba you don't need to accommodate your frogs. Hautaji ku accommodate hizi mishale tena. Maana kuna tumaini leo baada ya kipindi hiki kuisha. Tutakuwa tunapatiwa tumaini. Amen. Kwa sababu kuna watu wameatakiwa na vyura mpaka waweze lala kwa vitanda, hawezi pika chakula, bedroom zao hawezi ingia, nyumba za wafanyikazi hazizi ingia, vyura wamevamia. Kabisa. Na unajua hizi ni sehemu ambazo unapata wakivamia, inamaanisha na kuweka chini. Ukitaka kuua mti vizuri, unachimba mizizi yake. Ndio. Ukishachimba mizizi umalize. Bila shaka mtu huu utakauka wenyewe. Kwa hivyo vyura vinapoingia inamaanisha vinapoingia kama mahali hapa inamaanisha nini? Vinaguza sehemu ambapo zikishaguza sehemu zote, unabaki mtu tupu tu. Hauna chochote ndani. Yeah. Kazi yako itakuwa ni kusindikiza wengine, kusikiliza ushuhuda wa watu wengine, kusimamia wengine harusi. Wewe unasimamia, umepima nguo mpaka zimefika nguo 12 ambazo umekuwa kusimamia watu wa harusi. Lakini wewe hauna uhakika kama kuna mtu atakuja kwa harusi yako ama gani. Mpaka sasa umekuwa wewe ndio the best, unakuwa kuwa consultant. Hii huwa inafanya na wewe mwenyewe huendaki kwa harusi. Jamani, maisha kama hayo ndio nataka tudeal nayo leo. Asante sana. Kwa hivyo hii imekuwa tu ni introduction tu kwa sababu unajua tunaposema another night with frogs ama usiku mwingine na vyura, mtu pale anashangaa na vyura namna gani. Kwa hivyo umetupeleka vizuri pole pole tu, umeintroduce hivi si vile vyura ambavyo tunaona vikiruka ruka. Hii ni mishale ambayo iko hii vyura iko na ni neno la kivuli hivi. Yes. Bali inafichua mambo mengi. Na ujue kitu kimoja dadangu, ya kwamba siku zote God reveals to redeem. Mungu huwa anafichua ili aokoe. Aokoe, ndio. Mungu hafichuake kuacha hivyo. Na ndiposa wakati mwingine tumekuwa na visa vimejaa kwa mpaka kwenye runinga, kwenye YouTube, maana unabii umejaa. Kitu cha kunishangaza, hao manabii wote hakuna nabii ambaye anakuja na neno lote nzuri la baraka. Mungu anasema anaenda kuwabariki, anaenda kunyeshea mvua ya baraka katika nchi hii, kutakuwa na mazao tele, kutakuwa na gharika. Manabii wote tu wanatoka tu unabii wa mabaya, hatari, hatari. Na then baada ya kutoa huyo manabii huyu hatari, hawaiombei itoke, wanataka ikae itimie, ili watu wajue kwamba kweli hawa ni nabii. Yes. Wakisema inatimia. Yes. Siku zote Mungu huwa anafichua ili kutatua. Amen. Ama kusuluhisha. Amen. Amen. Naam. Wonderful. Sawa sawa. Kwa hivyo sasa mtazamaji, bila shaka mchungaji ametuelezea vizuri kabisa kuhusiana na hivi vyura ni nini. Ametuelezea kwamba hii ni mishale. Shetani anaweza kutumia mishale, Mungu pia anaweza kutumia mishale. Na kwa hivyo imekuwa tu ni introduction tu. Sasa katika kipindi kijacho mchungaji, naam, utakuwa unapenya ndani. Nataka tuweze kuangalia aina ya vyura. Aina ya vyura. Alafu baadaye tuangalie vyura huingia wapi. Huenda vikija kwa mfano ukitaka kukufa haraka kama ni sumu, mtu yote anaangalianga hapa. Aidha kama ni kujinyonga ni hapa, ama kudungwa kisu ni hapa, ama bunduki ya kidungwa ni hapa, kuanzia hapa, maana hapa ndio mahali moyo upo. Ama kama ni sumu pia inaanza kukua kuanzia hapa. Kwa hiyo lazima tujue ukitaka kuhusika na adui kumguza, ama adui akitaka kumaliza, huwa anaguza wapi. Na ukiona hiyo sign ni wapi ameguza, jua tu hapa kuna chura ameingia. Okay. Na haja yake ni kumaliza maisha yako. Okay, sawa sawa. Haya basi, wacha tuonane katika kipindi kijacho tuelezewe aina ya vyura. Hii ni kali. Uwe na wakati mwema. Imekuwa ni Biblia Waziwazi. Endelea kusubscribe.